Sasa sikiliza mwanangu. Mjini hapa hamna kitu cha bure. Na usitake mambo akawa makubwa. Uwezo wa kuyamaliza tunao sisi wenyewe hapa. Wewe cha msingi nigie shilingi 5 hapo tumalizane. Sina hata hela mamangu, labda utanidai. Wewe sio kudaiana, basi fanye 10,000 ili tumalizane. Sina 10,000 ndo wapi mamangu? Sasa wewe unajifanya mgumu. Sasa na mgumu siku zote uaga anaumia mara nyingi. Cha msingi nakupeleka kwa mjumbe. Na ukienda kwa mjumbe ule polisi na tunamalizaje sasa mikono mitupu? Unaambia mkono mtupu haulamu. Siwezi kukudai mkono mtupu haulamu. Sasa cha msingi wewe twende kwa mjumbe, mambo asiwe mengi. Mimi siwezi namna hii. Mjumbe. Oli. Oli. Asante. Mjumbe nimekuja. Nimemleta huyu binti. Nimemkuta ndani. Kabaka. Sijui unanielewa? Kafanya nini? Amebaka. Anabakaje wakati mtoto wa kike? Ndio nakwambia hivi, nisikilize mimi ninachokuambia. Naongea kitu ambacho nimekiona. Nimemkuta ndani kabaka. Sikiliza nikwambie bibi mkubwa. Usinichanganye akili yangu. Mimi nina akili timamu. Na ninajua sheria zote. Mtoto wa kike hawezi kubaka, kambaka mbwa, kambaka kenge. Binadamu. Unashindwa kunielewa? Mimi ndio naikuletea mashtaka. Ina maana kitu ambacho nimekiona ndio nimekuja kukuletea. Namwambia huyu bibi anaanza kuniletea mimi maneno ya hovyo hovyo. Nikaona nisivunjane na heshima huyu mtoto mdogo kwangu. Ndio maana nimeamua kumleta kwako. Haya, kambaka nani? Kuna kijana mule ndani. Mimi sijafanya hivyo. Umefanya hivyo. Mimi sitaki kubishana ambayo vitu vya ukweli kabisa utakunibishia mimi mtu mzima nitakusingizia na kutaka nini? Bibi mkubwa, sikiliza msigombane. Kesi siku zote waga izungumzie upande mmoja. Itakuwa tunapendelea. Aliyobakwa inatakiwa aje hapa ili tuizungumze hii kesi iende sawa. Ukija peke yako, ukibabwaje hata usitokuelewa. Mimi ni mjumbe, nasimamia haki za wote. Sijawekwa hapa kusimamia mmoja mmoja ni mnyonye. Hapana, namhitaji aliyobaka aje hapa. Yule aliyobaka, si umenielewa? Wakati mimi natoka ndani ili nije nao kote. Sijamuona tena. Ndio maana nimemleta huko kwa sababu alikuwa ananibishia, hebu achana na huyo mwingine. Huyu ndio tatizo. Kwa sababu yeye ndio nimemfanya tukio hilo, yule tu kalazimishwa. Sio umenielewa? Umefanya. Kwa nini unafanya chumbani? Wewe mkubwa. Kutengenezea TV tu mimi. Sikilizeni. Sitaki kelele. Nilikuwa niko ndani nimepumzika. Kuna barua za watu naandika. Unapoletea mizozo mnanitoa kwenye njia yangu ujue. Mimi ni mjumbe. Sitaki kelele. Kama hayupo aliyobaka. Ina maana mimi nakuletea hapa hana maana. Mbona kuandika makaratasi hayo ndio yana maana? Haya malalamiko ya msingi kabisa. Unaona vizuri wale alivyobaka. Hujui kama hili kitendo likitaendelea na kwingine na kwingine. Mimi sitaki nyumba yangu upumbavu. Ujinga mimi sitaki. Sasa wewe naye kipo kitakachokukuta. Nitakutimua pale kweupe. Mimi sitaki ujinga kabisa ndio ninachokwambia namna hii. Umefanya. Yule toka lini akawa fundi hapa? Mkubwa. Kumtimua mimi hainihusu, ile nyumba yako hapa kwa mjumbe. Sijui kutimua mimi hiyo hainihusu. Mimi nasimamia kesi zilizokuwa sahihi. Inawezekana wewe naye unamtaka huyu. Kwa sababu inawezekana kwa unamtetea. Mimi. Ndio wewe. Mimi. Ndio. Nimtaki huyu. Unamtaka huyu. Ala. Kwani mimi sijui? Si nimeangalia tu hapa ishara zenu naangalia na unasoelewa. Kwa mimi na mimi mjinga unachokiongea hapa. Ala. Mkubwa. Tumekuchagua mjumbe. Ondokeni msiniharibie pozi langu. Haina shida, tunaondoka lakini wewe usio una lolote. Mjumbe kijana una kazi gani namna hii? Tunaondoka lakini hatukuchagui tena nakwambia. Haya mjumbe gani una maana unasema watu wenyewe unataka watoto wadogo. Kwenda zako huko. Basi na mimi. Zeni, unichagua kwenu sio kufanya nikae madarakani miaka yote. Msinichague na mitano tena. Na utaacha sasa hivi. Kende maji nyingi. Msauku yupo sheria zake ngumu. Mkaa tupo jela mwangu. Kila siku sheria kali. Unasema cha gani mwangu kila ukienda huko. Ya
Ukienda huko hadi kazini baba. Ni kama tuko jela. Mungu kubwa tu. Kama wangu hapo katika swala la kuhama. Yaani nikikwazaga hivyo tu kwanza naanza kumfikiria yule dogo alomleta mama mwenye nyumba. Wewe mwanangu yule dogo umemwona mwanzo? Ameshaanza kudada. Kwanza anakutambulisha. Huyu mwanangu muona siri. Wewe mwanangu kwanza pale mawazo yangu kaenda mbali. Au unatafuta balaa. Ndio nimemuelewa. Tatizo. Mtoto umemwelewa au sio? Muelewa mtoto. Ona mpenda dada yangu. Nampenda sister yangu. Wewe, tuliza mshono. Vipi mwenetu atakujamba? Tulia nimekwambia ujue mtoto sitaki dharau. Sawa. Shuka chini sasa. Bora jani. Umeruhusiwa. Sikia sasa umemkubali sister yangu. Haipindishwi. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Yaani ile nikiwa sielewi mazingira yangu, yani nimeshazunguka mazingira yangu sielewi sijala skate. Mimi nakufuata wewe. Nigee 500 na kinda, nigee buku na kinda, nigee 5000 na kinda, nigee 10,000 na kinda, nipindishi. Mimi dadangu yule pale asubuhi. Yaani asubuhi kaja hapa mimi namuelekeza vipengele vyangu aje kupindisha hata siku moja. Sasa mwanangu usikia ngoja ngombe. Sasa mwanangu mimi nitakuwa napenda dada yako unapenda na wewe. Unaleta dharau sio, unanipenda mimi na dada yangu. Unaleta dharau sio, unanipenda na mimi au sio? Ni katuni hai, cheki, mapozi. Kuna dada yangu hapa au sio? Unacheka au sio? Unachekesha watu. Ndio nimekwambia mshamba tulia. Usipandishe jini makata. Sawa. Mimi nachekesha. Nito mnajeli. Au nikupige vyuma sasa hivi? Nikupige vyuma? Sikiliza sasa. Inapindishwa ipindishwe hiyo kauli. Imepita hajapita. Imepita usi. Yaani wewe bora ungempenda shetani. Unataka kumpenda nani? Shetani. Ndio na story wale. Shamba. Naona shida yako. Wewe kakaani. Bado ni wale mimi nakula kimya. Hapa njia moja tuame. Mimi mwanangu mimi nakula afu ataje. Afu mimi nakwambia hivi. Yule pale mimi nampisha. Ushafupi penyewe mmemstai. Au sio? Paka akiondoka panya unatawala. Si ungeongea hapa sasa alikuwepo hapa. Ujanja wenyewe sasa. Anaongea hapa tukasiwana. Rembo. Samahani. Habari yako dada? Mambo. Mimi mzima. Wacha. Unaitwa Asha. Jina lako zuri sana. Yaani nimelipenda. Sawa. Sasa mimi bwana natafuta chumba. Chumba cha kupanga. Kaka mimi dalali. Mimi sijui kama wewe dalali au sio dalali. Lakini wewe si mwenyeji hapa? Hapo si mwenyeji? Ndio. Kwa inawezekana nyumba hizi majirani utakuwa unajua. Nimekumbuka. Kuna nyumba hapo mtaa wa kati hapo. Inapangishwa. Wapi? Kuna mtaa hapo wakati hapo inapangishwa. Bana waga napeleka kwenye babu yangu ya kutafuta hela za taka. Waga naomba wapangaji hapo. Wewe unachukua hela za taka? Sawa. Kwa napitaje hapo? Ili niweze kufika. Hapa njia hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo hii nazunguka napita hapa. Napita hapa unazunguka moja kwa moja. Au utanipeleka? Twende hamna shida twende. Sawa. Sasa nisikilize. Sio nikwambie, Niambie. Nakwambia. Mimi nilipokuona Zuu. Sasa nimekuona. Sio kweli na wewe. Sio kweli na wewe, yani
amaanisha saka wewe mke wangu penda. Kwa hiyo na pombe zako hizo ndakupeleka wapi? Msize kwa urembo uliokuwa nao hapa mtaani. Ukiambia niacha pombe kwa ajili yako mimi naacha. Tuna fresh naacha. Wewe unataka chupa na kama mwanamke. Wewe unasikiliza mimi. Hiyo habari ya chumba kwanza wewe. Sorry. Mimi sijakupenda bana. Sawa. Wewe jua inauma ndani humu, ndani inauma. Sawa, hamna shida. Nani salia na Sina shida. Wakati mtu unakasema gani? Nataka tu nani? Sina simu. Sawa, hamna shida. Nataka nikiona mimi leo unamsaidia nini hizo pombe zako? Mimi sikuhitaji. Mimi nikaonyesha hiyo nyumba na upangishwa basi. Napokaa wewe hapa kuhusu. Wewe kama nikutoka kwenye chumba twende. Sasa wewe utapajua, mimi nitapajuaje au tutaona vipi tena? Tutaonana utakapopenda kuchumba utakuwa uniona tu kwenye harakati zangu za kulea hata. Utaniona. Hapo sawa, hapo umenifurahisha. Kwa tunaondoka. Tuondoke twende. Yeah, wewe kabla gani? Kabila yangu Befu. Mtoto mrembo wewe. Angalia kipini hicho mtoto. Asante. Nimekuelewa sana. Toka hapa ndani. Ila pombe hizo sio nzuri, uache hizo pombe. Anaonekana kitanga kunipenda. Twende. Asante. Salama. Nimekuja kumuulizia mama mwenye nyumba nimekuja. Mwenye nyumba yupo. Sawa. Nimekuja hapa kwa ajili ya raia wangu ambao umepanga humu. Jana mama mwenye nyumba alikuja kuniletea mashtaka kwamba kuna mtu humu ndani amebakwa. Na mtu wenyewe aliyobakwa ni mwanaume. Na ndio maana nimekuja kusikiza maongezi ya pande zote mbili ili hadi nijiridhishe kama mjumbe. Hiyo kesi kachukua mwenye nyumba. Ndio alikuja ofisini kwangu. Mbona hapa hamna mtu alobakwa? Unasemaje? Hamna mtu alobakwa hapa. Nisikizeni kwa makini. Nimeacha shughuli za watu kwa ajili ya kuja kufuatilia mambo yenu kama mjumbe wenu. Natoka kule nafika hapa leo hii mnaniambia hakuna chochote kinachoendelea. Ina maana yule mama kaja pale kasingizia au mimi kuja hapa Kaira? Sasa mjumbe, unavotoa, unavofoka kama hivyo, yani unavopandisha sauti kama hivyo, yani kwani mimi ndio ulioniona hapo nikaja kushtaki mpaka unavopandisha sauti kama hivyo? Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe usichokijua kwa yule mama ni mama wanaita Damadha au Mission Town. Yaani yule mama akikwambia maneno 10, unatakiwa ushike mawili, nani umwachie. Sikiliza nikwambie, mimi Mission Town sijui Damadha, hilo alinihusu. Mimi nasimamia kazi yangu kama mwenyekiti. Mnanisumbua. Na mimi usumbufu uaga siupendi. Sikiliza nikwambie, sitopokea kesi yoyote inayotoka kwenye nyumba. Kama vipi bora ujumbe wenyewe niache umenishinda. Sababu ni upumbavu. Mimi naondoka. Akija mama mwenye nyumba mwambie. Mjumbe kaja, kasema ujinga apendi. Na sitaki mtu yote mashitaka yote kutoka kwenye ndani ya nyumba. Ninaondoka. Kama vipi ujumbe wenyewe nitauacha, aje mtu mwingine asimame tuone, aletwe mashtaka haya akubali. Sasa wewe ukiacha unanikomoa mimi, unajikomoa wewe. Mtajua wenyewe. Nenda. Sasa mtu anakuja unafoka, bado ukae chini uanze kuuliza kistaarabu, mimi nakupokea jinsi unapokuja.
Hatujafika tu bado. Yaani tutafika nyumba yenyewe. We. Ile pale?